Yes, asante kwa kufungua video hii. Cha kufanya sasa wewe ni kusubscribe kwenye maandishi mekundu, pia unaweza comment, kulike na pia kutoa ushauri kulingana na uelewa wako kwenye video. Leo nitaenda kukuonesha broker mzuri na sahihi wa kumtumia nchini Tanzania. Kumekuwa na mabrokers wengi ambao wanafuata viwango au wanafuata sana sana vitu vilivyo kwenye mwa mfano njia za kutoa pesa. Hasa ukiangalia kwenye nchi nyingine ni vigumu sana, unaona? Hasa inakuwa ni vigumu sana kwa traders wa Tanzania na nchi nyingine kufanya kitu sawa. Sasa leo nitakuenda kuelezea broker huyu exness kama anakufaa au hakufai. Lakini mimi kutengeneza video hii najua anakufaa na ni mzuri kumtumia kwa nchi yetu Tanzania. Exness ni nani? Exness ni broker kimataifa anayejishughulisha na forex trading na ameanzisha biashara hii mwaka 2008 na anatoa huduma za kimtandao za kibiashara duniani kote. Sasa exness ana sifa gani na sifa zake tutaenda kuziona na moja zinaweza kufanya ujue broker huyu ni mzuri na ni mzuri ya sasa kumtumia Tanzania. Exness ana urahisi, yani mrahisi kumtumia kuliko mablockers wengine. Mfano, brokers wengine wanatumia website kuwafikia, wanatumia email kutoa signal, lakini broker huyu amemanage mambo yake yote kupitia application ya Exness. Ukienda Play Store ukitafuta ukipakua application ya Exness utakuta mambo yote yamenejua. Iwe upande wa kuweka hela, kutoa pesa, upande wa signals zote zimemanagewa kwenye application. Kwa hiyo yeye yuko vizuri. Pia kwenye utoaji wa signal, Exness broker anatoa signal kwa asilimia. Mfano, kwenye pair ya euro labda na USD ni aidha asilimia kubwa ni kubai au asilimia kadhaa ni kuseli. Kwa utachagua sasa na itakuwa virahisi kufahamu. Kwenye hii pair ya euro au USD asilimia kubwa sana ipo kwenye kubai au asilimia chache iko kwenye kuseli. Kwa kwenye upande uko vizuri na mtu ambaye hata afahamu hajajifunza forex sana anaweza fanya, maana itamuia urahisi wa kujua wakati huu ni kubali au kusema. Kwa hiyo kwa upande huo yuko vizuri. Sio kama brokers wengine signal na kutumia kwenye email. Signal mara unazipata kwenye website, lakini ukimtumia huyu broker signal zote unazimanage kwenye application. Pia kwenye upande wa kuweka na kutoa pesa, broker huyu Exness kwenye upande wa kuweka na kutoa pesa amerahisisha mambo yote, kwani ameweka majukwaa mengi ya kuweka na kutoa pesa. Mfano, njia za kuweka pesa, ana njia ya benki, pia ana njia ya skrili, kuna njia kadhaa za bitcoin sijui nini, lakini kwa nchi yetu la sasa tunapendelea mpesa. Kwa jambo la mpesa hii amelimeneji na shida ya watu wanaotumia mpesa wanaweza kuweka kupitia mpesa kwa kiasi chochote wanachokitaka. Pia broker huyu anatumia mitandao ya Tigo, ya Teli na Vodacom. Swali ambalo watu wanaweza jifikiria, broker huyu ana usalama kweli? Ana uwazi? Ndiyo, ni swali zuri la kujiuliza. Sasa kwa Exness ni broker salama kabisa, na unaweza ukamtumia bila wasiwasi yoyote. Maana watu wengi kitu cha kwanza cha kuangalia ni scammers, maana kuna kitu kinaitwa scammers, utapeli.
Hasa kwa huyu brokers, yeye ana uwazi na usalama, anajitahidi kutoa taarifa na kuziweka wazi kuhusu huduma zao na anafuata viwango vya usalama wa sekta yake. Asante kwa kunisikiliza. Comment, toa ushauri, toa maoni. Pia usisahau kusubscribe. Takia siku njema. Shukrani.